Karibu tena kwenye meza ya Vic Dimples, na kama nilivyokuwa nimekujuza hapo awali ni kwamba siku ya leo Martha Karua akiongoza mrengo wa Azimio La Umoja angekuwa anahudhuria kaunti ya Laikipia, na sasa hivi tunavyozungumza ni kwamba amekwisha fika katika kaunti hiyo na sasa hivi yupo katika eneo la Naibor ambapo amepanga kuanza kampeni yake. Kama kawaida, kama ilivyoada, wananchi wamejitokeza kwa kiasi kikubwa zaidi ili kumuonyesha support Martha Karua, huku wakitegea kusikia kwamba ni yepi manifesto yake ambayo yatasaidia kaunti hiyo ifikapo Agosti 9 mwaka huu. Na kama kawaida, sisi kama Vic Dimples tuko hapa kufuatilia masuala haya ya siasa katika eneo la Naibor, na tutakuwa hapa kuhakikisha kwamba tunakujuza chochote kile ambacho kinatokea katika eneo hili la Naibor. Unachohitaji ni kusubscribe kwenye channel yangu ili wa kwanza kupokea taarifa zangu pindi ninavyozi upload, au sio? Tupatane tena muda si mrefu. Peace.